Pressure.
tan kasishek ako nata free time. Lakini ukiwa free usiende vitina. Vitina tabomoa nyumba. Vitina hilo na maneno. Jamani na kwa mimi nasikia. Na hivi free chomea watoto project. Nasikia. Chomea watoto project. Sasa Nelson, karibu ni lakini ya mama. Gina si lagay mati joga ni gorgi bulubos imena kita style. Tena si lamba na unaendelea. Lamba na unaendelea. Nasikia. Aya, ni wewe. Huyu msichana leta kimkasirisha na zingine ama anagusa yeye. Aya, si? Huyu za bilingi. Ama kwae mungu sio na bilingi, kwa mtu kwa mtu sana lega. Ibi ni wan, boy kidu na kanya, Yesu spidi bila kwa na si. Aya, si? Aya, si? Aya, si? She. Na kwanza shangazi nimekuja mami. Aya, si? Hata wewe ndio ndugu boss. Wacha bidii kwa nyumba. Msikia. Kwa nini? Msijoe. Mwanzo kira na kwani sumya na ngala ke kure African Wheat. Mimi ke kure Afro King. Mimi ke kure Abuja Lo. Mimi ke kure Abuja Zimbabwe Air. Kwa hivyo na nene kure anyoni. Kure ba moja lo. 4500 kana pas. Ngola la kwani sumya to ngala. Kana se? Aba ombia kila siku. Aba kila aina ya wanguni. Rasili ya mtini yenyi. Tumo VIP tumo. Kana se? Aba kana se? Kana se mami? Nelson, huyu tumekupea leo commission. Huyu tumesema ni wago. Hakuna no tamba. Guna akikuwa moto kama mata. Akikuwa nini kama mata? Kaibu kama mata. Kaenda si? Kama mata kweli kweli. Hapo baada ya commission ni mara ni hata wewe. Na kama wewe unataka kama wewe unataka. Kaenda si? Mam. Ukienda au kama commission when you are going out with friends. Hi friends. Sasa you are going out with friends. Chunga time. Sasa na sipiga na roja. Nika unasikia? Nika si? Chunga time. Prepare kasa. Time is paramount. Nika si? Shi. Nuru Alexander na. Kwa hivu ni sabuni ini. Nyoko sabuni na bimbiri leta. Sabuni ini kutunda stiga it. Lakwa ni nyoko stiga it. Kwa nyoko sabuni ini. Kupuni vitu ni vitu kira kumeta ya ke? Kami. Anjana vitu kira kumeta ya ke? Yes. Password, anyone please kindly. Thank you. Time is not on our side. I'm not going to give up here. Bring it. 127 password. Go in there. 127, eh? Wait. 127 plus 1. Go in there. Bwana asipojenga nyumba. Bwana asipojenga nyumba. Waijengao wafanya kazi bure. Kapsa, nipasika mwe. Nipasika mwe. If the last person build the house, the new nurse will be paid. Hey, that's it. Pusha mwe. Shei, pestaye wastaye. Bwana asipo ulinda mji yeye. Walindai akesha bure. Kabila gumari gumaribi kanase pegi. Gumari kanase tibi. Kopuch bifse kumami gyoba. Kamase? Puni nyeno na mgyoba. Paspiri, paspiri. Paspiri. Woi. Tasama wana ndio uridi wa Bwana. Woi. Uzao wa tumbo ni dawabu. Kabila uzao wa tumbo, bagile mbrura. Children. Yes. Kabila wangu baba chiku testai basta. Eri mtu yeye aliyejaza poto lake hivyo. Kabila tese this man could feel this pizza with the arrows. Kaka scotch it. Kabila na rachi na tumu na yeye mo chama chip. Kache chama wangu testai. Naam, hawataona aibu. Wataposema adui langoni. Kabila mtu yeye chip kidogo. You will I was saying in front of your enemies. Kusikapo ya mami, kita tena hapo kwe. Kita tena hapo, kuta ya vikilge. Afanya mami ya vikilge, afanya vikilge. Tuwataka watoto, tuwataka vikilge. Kana si? Hai mungane, mami, akuna ulana. Akuna ulana, kumuta mabu. Kana si mami? Kana si? Tuwataka watoto. Finally, say
Congratulations. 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 Congratulations.